Karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN. Katika sehemu ya swala nyeti leo tunaangazia utendakazi wa Julius Mawathe ambaye ni mbunge wa Embakasi Kusini, amekuepo kwa muda, akarejea debeni na vile vile akashinda tena. Atuambie yale ambayo amefanya na yale ambayo anapania kuwafanyia wakazi wa eneo Bunge la Embakasi Kusini ambao wamemchagua si mara moja tu, lakini wamemchagua mara mbili. Inamaanisha wana imani naye. Hebu atueleze ana mipango ipi ya wakazi hao. Na iwapo wewe ni mkazi wa Embakasi Kusini, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya, na vile vile at Mary Kilobi, ili tuweze kujua ni yapi ambayo unafikiria mbunge wako anapaswa kufanyia, na vile vile tuweza kukuonyesha nambari za simu kwenye runinga yako ili uweze kupiga simu iwapo utapata muda uweze kuongea na mbunge wako. Mheshimiwa, karibu sana kwenye studio zetu. Nashukuru, asante. Asante sana kwa kunialika. Na nadhani umetulia sasa. Wiki iliyopita tulikuhitaji lakini kuonekana ulikuwa bado huamini ama ulikuwa bado umechoka. Kuamini, mimi nilikuwa nimeamini tangu tarehe 21 Disemba mwaka jana walipoamua mahakama ya kwamba wanataka kunirudisha kwa watu wangu, niende nikajumuika na watu wangu, na mahakama wakanipatia likizo ya miezi mitatu niende nikakutana na wananchi wangu. Na mimi nawashukuru kwa hayo, na naweza taka mwanzo kuwashukuru wakaaji wa Embakasi South. Nawashukuru sana kwa kura zenyu na kwa support mlionipatia na kwa nguvu mlonipa kwa kunichagua kwa mara ya pili ili niendelee kuwakilisha. So mimi nasema mimi ni mbunge ama second time in my first term. Na mheshimiwa, uchaguzi kwa jumla ulikuwa vipi? Uchaguzi haukuwa mbaya sana. Kulikuwa kuna tulifanya campaign kama ilivyokuwa, tulikuwa wagombea kiti 15 ambapo tuliwania iki kiti kikiwa kimoja, na wajua kiti kikiwa kimoja na mko 15 kutakuwa na mshindi mmoja na wasoshinda 14. So kwa baraka zake Mwenyezi Mungu nikafanikiwa mimi kuwa mimi ndimi nileshinda, na nipo tayari kuwahudumia wakaaji wa Embakasi South. Naam. Na mheshimiwa, nitakuuliza iwapo uko tayari kufanya kazi na wapinzani wako ama bado una yale machungu ya kurejesha kwenye debe. Lazima kuna pesa za ziada ambazo umetumia zenye ungefanyia mambo mengine. Je, unahisi kwamba unaweza kufanya kazi nao ama bado? Mimi mwanzo si huwa sibebi machungu, sababu mimi nimecheza mpira tangu totoni, nimekuwa mcheza mpira na mcheza mpira anakuambia leo unashinda kesho unashindwa. Kwa hivyo kushindana ni jambo la kawaida. Na pia siasa kwa kidemokrasia, hiki kiti si changu wala kama alivyosema wenzao, sikuzaliwa nacho. Mimi nimekuja nikashindana nikakishinda. Na kwa hivyo wale tunashindana nao niko tayari tufanye kazi na wao ili tuendeleze Embakasi South. Kama wale walionipi support na wale ambao hawakuni support, wale walionipigia kura na wale ambao hawakunipigia kura, mimi ndimi mbunge wao wa Embakasi South. Kama ni mkaaji na mpiga kura wa Embakasi South, mimi ni mbunge wako. Kama uli support ama kuni support, mimi ni mbunge wako. Nimedhihirisha hayo mwaka jana na mwaka juzi nilipopeana basari, sababu mimi sikuuliza umetoka wapi ulimpigia nani kura. Ulikuwa unapanga laini na basari zangu kwa mpena kwa mkono wangu. Kwa hivyo unapanga laini na kupatia basari kwa mkono wangu na kusalimia, na mimi na wajua wengine ambao walikuwa ni wa supporters wa wapinzani wangu na niliwapatia. Kwa nini? Ni wakaaji wa Embakasi South. Kwa hivyo mimi ni mbunge wa kila mtu na niko tayari kufanya kazi na kila mtu. Mheshimiwa, ulipopata ushindi tulizungumza na Mheshimiwa Mavoko ambaye alikuwa anasimamia kampeni zako. Ndiyo. Na akatuambia kuhusiana na ombi lenu kwenye muungano wa NASA kuweza kumshawishi mpinzani wako ajiondoe ili akuachie. Na hapo wakakataa. Mlihisi vipi na ilifikiaje mkataka iwe hivyo ili uweze kupata nafasi hii ya kuongoza? Kwa sababu kuna baadhi ambao ulifikiria kwamba ni kuwanyima wanaomuunga mkono mpinzani wako haki yao. Wanasema si demokrasia, wanasema pengine uliogopa kuingia debeni. Na je, Makadara, nikikuuliza hivyo, na je Makadara tulipomuondoa mgombea kiti wa chama cha Wiper 2017 tukawapatia wao nafasi, tuliwanyima wale nafasi? Pengine kuna wale hawakuridhika. Huenda wapo, lakini ni kawaida. Kama mimi wewe ni ndugu na dada, hamwezi kuvaa skirt moja siku hiyo. Kama mimi ni mapacha na mnatoshana kwa maumbile na huwa na mnunua nguo zinafanana kama vile sisi tulivyo mandugu kwenye chama cha kwenye mlengo huu wa NASA, ni kawaida. Kwa hivyo hawezi kuvaa ile skirt, hivyo atakuvaa blue, nyinyi mvae siku moja, aliyevaa leo mwenzako avae kesho, ndivyo hivyo tu.
tukaelewana ya kwamba Embakasi South tutawachia chama cha Wiper, vitu vingine tukawachia chama hicho chama kingine cha ODM, na yakawa hivyo, lakini ndugu yetu mmoja akaja akabadilika hapa katikati, lakini hayo yamepita. Hayo ni maji chini ya daraja, hayo tushayasahau, na aliamua twende kwenye debe tukakwenda. Na alafu wananchi wa Mbeka South wakaamua. Mm-hmm. Si alikuwa jambo gumu sana. Naam. Na imebadilisha mtazamo wako kwa muungano wa NASA nyinyi kama Wiper ama uhusiano ni ule ule? Haikubadilisha mtazamo wangu kama Mawathe kuhusu NASA hata kidogo. Haikubadilisha mtazamo wangu, sina idhini kuzungumza kwa niaba ya chama. Kunaye kinara wa chama na katibu mkuu wa chama, na hao ndio wana idhini ya kuzungumzia kwa niaba ya chama. Lakini wewe binafsi? Lakini mimi haikubadilisha. Mimi ni mwana michezo kama nilivyokuambia. Actually mimi ni vice captain wa Bunge FC. Kwa hivyo mimi najua leo utashinda, kesho utashindwa. Ni kawaida kushindana. Ni haki yake kidemokrasia kutaka kuja kushindane. Na kama alivyojileta akajitoa kwenye jukwaa, tumenyane, tukamenyana na alafu wananchi wa Embakasi South wakaamua. Naam. Zungumzie ushindi wako na vile vile ushindi wa eneo bunge la Ugenya. Baada ya ushindi ilisemekana kwamba naibu wa rais alikuwa amepata ushindi. Najua ulisikia hilo. Sasa ikawa ni kwamba pengine nyinyi ni projects wa naibu wa rais, kwa sababu ilikuwa ni timu ya handshake na anti handshake. Sasa wewe uko kwa NASA kidogo, pengine watu wakasema pengine ulienda ukamwona naibu wa rais akakupatia kitu ukatumia huko. Ilikuwaje watu wakaanza kusema ni ushindi wa naibu wa rais? Na je, wewe mwenyewe uko hapo utatuambia ni ushindi wa naibu wa rais ama ni ushindi wa muungano wa NASA ama Wiper? Mwanzo naibu wa rais juzi aliulizwa hilo swali kwenye runinga nyingine na akajibu yeye mwenyewe kwamba hakuwa na mkono na hakuhusika. Kwa hivyo lojibu hilo swali lishajibiwa na naibu wa rais. Hakuhusika kwa njia yoyote, alisema yeye mwenyewe kwamba hakuhusika kwa njia yoyote, na huo ni akasema ni ushindi wa mwenzake, alimuita ndugu yake mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ndiye ambaye alinishika mkono pamoja na ndugu yangu governor, ambaye namshukuru sana, pamoja na patida wangu kwa kunishika mkono, Governor Sonko. Umeshinda ukisema kwamba hutaki kuzungumza kwa niaba ya muungano wa chama, lakini kuna baadhi ambao wanasema pengine kuna uhasama kidogo baina ya muungano wa NASA kati ya ODM na Wiper, ambapo sasa tuliona Ford Kenya, tunamwona Moses Wetangula alijitokeza kwa ukubwa sana akakuunga mkono kwa sababu alingatuliwa katika nafasi fulani, pengine bado angali na hayo machungu, wanasema hivyo. Na mheshimiwa Mdavadi vile vile bado wako nje anaangalia kwa mbali. Je, muungano wa NASA ungali imara? Viatu ukiwa na pia tatu, sio lazima uvae vyote vapino hata wakati mmoja. Umechukua sababu yake Wetangula ukaitwika mahali ambapo haihusiani hata kidogo. Mimi nilichaguliwa na wakaaji wa Embakasi South. Niliungwa mkono na 85% ama 90%, karibu 90% ya wanachama wa ODM. Kwa hivyo narudi tena, niliungwa mkono na 85% ya wanachama wa chama cha ODM walioko wanaoishi Embakasi South kwa utendakazi wangu. Alijitokeza mheshimiwa Musalia akaja akaniunga mkono. Hakuwa na uhasama wote ama sababu fulani ambayo ilimfanya yeye kuja. Yeye aliniunga tu kwa sababu anajua uongozi wangu. Wetangula pia alikuja akaniunga mkono. Pia wana Jubilee pia hawakunyang'anya kiti chochote ndipo waje kuniunga mkono. Jubilee uliona kiwanjani walikuja kanishika mkono kuanzia wale wakuu kabisa kuanzia wale wakuu kabisa na wakatuma wabunge wao wakaja kasimama na mimi. Na mimi nataka kuwashukuru, actually nataka kushukuru chama cha Jubilee kiongozwa na mheshimiwa Uhuru Mwegea Kenyatta kwa kuamua kwamba kwa ili tuendelee kuwa na huu kuendelea kujenga mawiano na mashirikiano na kuwa na serikali ama nchi ambayo ina amani, hawa waliamua kwamba hapa Embakasi South hawatosimamisha mtu, na wakaamua kumunga mkono mheshimiwa Mawathe aliyekuwa amenyang'anywa kiticho ama aliyekuwa amepewa likizo ya miezi tatu na mahakama. Naam. Umesema kwamba uliungwa mkono na 85% ya wakazi wa Embakasi Kusini. Niliungwa mkono na 85% ya wapiga kura ambao ni wa mlengo wa ODM. Na 100%
ya wapiga kura wa chama cha Jubilee, wana wa mlengo wa chama cha Jubilee, asilimia karibu 90 na 60, kati ya 60 na 95 ya watu wa Ford Kenya na ANC, na asilimia 100 ya wana Wiper. Kwa hivyo uamuzi kama ulivyoona wa uchaguzi wa Embakasi South ulikuwa ni landslide ambayo kidogo hakukuwa na sababu ya sisi kwenda kwa uchaguzi kama huu, lakini kwa vile mtu ambaye anajua na watu sijui fulani manyumba fulani kule town ambazo zinaweza kutoa uamuzi na kurudisha kwenye debe, wakaenda kupiga karata yao pata potea hapa pale na tukarudi kwenye debe. Tumerudi kwenye debe na wananchi wameamua, lakini sisi hatuna hasira hata kidogo. Sisi hakuna mtu ambaye tuna machungu naye. Kile kichopo nipoa fursa yangu mimi kuwatumikia wakaji wangu wa Embakasi South, na wakaji wa Embakasi South nitawatumikia kama alivyotumikia hapo mbeleni. Nimekuwa nimewafanyia kazi kwa mwaka mmoja. Tutazungumzia kazi ambayo umewafanyia katika sehemu ya pili. Kwa sasa tuzungumzie turnout ya watu ambao walikuja kupiga kura, kwa maana mara nyingi watu wanachukulia mzaha sana by elections, chaguzi ndogo. Utapata ndio umepata ushindi, lakini ukilinganisha na ushindi huo na uchaguzi mkuu inakuwa ni tofauti. Je, inamaanisha kwamba kampeni ambazo mnafanya si kama ile inafanywa wakati wa uchaguzi mkuu, ama ni nini hasa hufanya watu hawajitokezi sana kuweza kushiriki katika chaguzi ndogo? Kutojitokeza kwa wapiga kura wakati wa uchaguzi mdogo hauna uhusiano wote na kampeni mnawafanya. Hedi kampeni ni mzuri ama sio mzuri? Hapana. Mwanzo, siku ya upiga kura wa general election ni siku ya holiday. Wananchi hawaendi kazini, wampewa ruhusa kwenda kazini. Siku ya uchaguzi mdogo watu wana ni siku ya kwenda kazi. Kwa hivyo asilimia kubwa, asilimia 85 karibu you know 90 huwa wanakwenda kazini. Kwa hiyo wanatia bidii actually kuamka mapema kwenda kupiga kabla kura kama saa 12 ndiposa wakimbia wafike kazini by saa 2. Haina uhusiano wote namba kutokea watu wachache, haina uhusiano wote na kuwa si, you know, eti watu wa kufanya kampeni nzuri ama wafanya kampeni mbaya. Kama saa 11 hivi dakika 20 ama saa 11 hivi na nusu nilikuwa natembelea vituo kuangalia vile vinavyofungwa. Tulipata wale watu walikuwa kwenye laini waandaa kupiga kura saa 11 na nusu walikuwa wengi kushinda ile idadi ambayo tulipiga kura sisi. Sababu walikuwa wametoka kazini kutoka nchi ya Australia wako tayari. Wanataka kupiga kura. Kwa hivyo shida ni ya kwamba ni siku ya kazi na watu lazima waende kazini. Mheshimiwa, tunapata mapumziko mafupi, lakini nataka nikuachie swali ulifikirie tukija swala la ukabila. Ikakuwa ni kwamba unasema lazima Mawathe atashinda kwa sababu Wakamba ni wengi Embakasi Kusini. Ukipata kama Mluya amesimama Dagoreti, sijui Dagoreti ipi, unasema hapo kwa Angware kuna Waluya wengi, Mluya akisimama atashinda. Ama mtu wa magharibi. Ni kwa nini siasa za ukabila zinaendelea kukita mizizi katika siasa za Kenya? Ni swali ambalo tutajibu tukirejea baada ya mapumziko. Mtazamaji usiende mbali, tunarejea katika muda usio mrefu. KTN News.